mask au watu wangetushika. Land Cruiser ingekuwa imejaa. Lakini sasa hii ni movie inamaliza saa hii sasa ni 5 hours. Tumemaliza season 1. Unaenda season 2. Sasa wafanya rafu tunaongojea hapo. Eh, hii ndio ni utumishi kwa jina. Jina mimi naitwa Sunday. Mimi ni mkazi wa Kisumu. Natoka Nyamasaria. Na sasa mimi nataka kupongeza au mafundisho wenye wanafanya kazi. Wakifanya vizuri, tunajua kumbe wanafanya kazi vizuri. Lakini wakifanya vibaya, waache kushika watu wa mask. Na hii kazi wamalize, wafanye kazi yao. Hii ndio kitu yenye walikula nao kiapo. Wamalize kiapo.